ni wadogo. Kwa sababu gani? We believe that young minds should be molded early. When you're young is when you're most impressionable. When you're young is when you're most malleable. Sawa? Na tunasema tabia, kama vinye ule polisi alikuwa amesema tabia, tabia nini nini. Tabia, tunaanza kukuza tabia tukiwa wachanga. So it's important for you to know what are the risks in life when you're of age and you decide maybe to explore your sexuality. What are the dangers? How do you prevent unwanted pregnancies? How do you prevent STIs, what we call sexually transmitted infections, na mambo kama hayo? That is what Punguza is about. Now I asked your head teacher, je, wanafunzi wa Bisil Tauchi, je, wanajua mambo ya reproductive health? Akaniambia ndio. So, mnajua? Mnajua ya ukweli? Now, I need volunteers who will demonstrate their knowledge on reproductive health and rights. Nataka volunteers. Kama unajua, wewe ni mjuaji. Si tumesema tunapunguza ujua? Ujuaji, kelele, kierere, nini nini. Come and show us if indeed you know. Nani yako tayari? Nani yako tayari? Kama hakuna mtu yako tayari, tunachagua yeye. Nimeona mkono? Njoo. Amekuinua kuja tu, you'll be nominated. By the way, watu wa bisi, munaweza nominate mtu. Sawa? So, pande hii mnanominate nani? Catherine. Kako wapi? Njoo. Brother, let me tell you, when you are nominated, that is a privilege. Watu wameona leadership qualities pande yako bwana. Usikatae baraka Mungu. Pande hii mnanominate nani? Shafi. Mwenzangu bana happy hour bana usinimwage bana. Switch TV kuja. Nani mwingine? Shafia Kida na Catherine. One, two. I need more nominees. Ayukle. Eh? Yupi. Watu wa nyuma ni aje? Mna nominate nani pande yenu bana? Hebu ite wote jamaa, naitwa nani? Baba baba hebu lete hapa. Amejipita nyuma ya tank. Na wazazi pia. Je, mnajua mambo haya? Je? Wazazi pia mnominate yani. Sawa? Pande hii mnanominate nani? Eh? Mwoge, kuja. Mbona mnatoroka hii mambo? You know, the reason we are here is because we want to talk about sexual reproductive health and rights. Sawa? Nani yako na confidence? Bilal. Kuja. Bilal, kuja. Enda utweni wenzako pale. Natafuta watu kwa wazazi je, mupo wapi? Wazazi.